hii vile inaitwaje? Siakula B. Siakula B. Aya, 1, 2, 3. Sasa. Budalangi County, Budalangi constituency, Siakula B village. Tuko na watu wa zamani wa Jericho Masasu. FRAO mwenyewe. Safi mazi watu wa Masasu jo. Nikuwa na waseo umekuja hapa home Siakula B. Budalangi ni mwisho wa Kenya anyway. Ukipita unaenda kwa Kaguta. Mwisho na mwisho, TZ na nini. So mazi wala umekamu. Mfanya poa sana kuja kuona osha. Fadhi, amwasalimu sana pia kienda kule fali huko tu. Lakini hakuna wasiwasi, ni siku moja hii leo. Ngiri tuongea sana. Miaje swali malizia hapo. Ni 1 minute hii kitu. Uni big brother. Uni big brother. Yeye ndo amepoa na budangu sana. Mimi amepoa na budangu sana mpaka last minute. Amepatia familia yetu courage. U bro wangu ndio. Alichukua buda hiyo akianguka asubuhi si uongo. Watu wasijaribu kuja stories zingine. Doju mrasta ni sasa ni nini? Mwisho no kudisplay bwa rasta. Ni magundi tu. Amesema mwenyewe. Unataka kuona kio kutaba karatasi ni rasta. Ukiwa chini ni rasta. Ukiwa moko ni rasta. Ni rasta ni wale real tu. Fine. Katel TV pia. Tumeshukuru sana. Poa. Tembeleni mtaleni. So unasema FRAO message yako kwa watu wa Jeri wa zamani. Unajua sasa kutoka Jeri zamani hata kunatosha. Watu wa mjejeri badaye. Kame sana kukuja. Sasa watu meseja kwa watu wa Masasu, Hong Kong, Zaire, Panku. Hizo mabezi za jeri ni gani? So, Masasu. Nikiazo mazena wale wenyewe, basuli, nyama ya ngurume. Kuchedaga yuko hapo, kamkonka tangozi. On my legends. On my legends. What is real? Lungu, President. President Lupia, you go up. Lungu, Msila, Mwas, Jack Mwangi. You go in there for work in Iraq. Iraq, rap the drum. Rap the drum. So, wala na kumbuka sana. Mangu ende strikers. Shoto, shoto pia laza kunguka vizuri sana. Zabitazi pia mangu ende, kitama ende ya Rambe Stars. Mangu ende strikers. Lafu tuna, ile bendi yetu, unajua ile, neza imba kidogo rekodi moja watu wa Masasu watenua, neza ikumbuka. I've got a these black cats, my little brother moon. He was feeling old, my brother little moon. Pia Mose, Mozi, Mozi pia, John, naniyo ya siri, ni wengi jo maze, nafiki mbado wako. So, kidogo maze, tutawilink sana. Na tukimalizia FRAO sasa, when you're the only boxer, ula akuwa itandika mtu kwa ring. Yeah! Ulionekana na Robert Wangila ametandika, amechukua gold, umejivita kwa Jericho. Hebu tupatie story kidogo. Selika, mindo limshu vila tabonda ole wa se. Unaona, mindo limshu zile, unampiga apa, arakaraku sede newe round 3, aje mota kusanya, wamalizia ge rakaraka. Nasi yaka imek, hakuna mtalimaza ne round 1. Paka kaleta ugoro. Autuendagi na watu sana. Juta sana. Mungani sana. Wangila na kama kutafuta mehe. Sabe kama. Sani anambi FRAO ili kitoka. Yopati ya history.
Na hiyo ni kwa mdogo. Na hii story watu wengi wajui, lakini tena kuna cash fine inakushika. Unajua wewe ni mtu mko mkilimo. Kuna kaseti nyingine swali nilipotea TDK. Si ndio? Hii kaseti mambo yake ndio ni kana jina wangila mlisanyika. Hii kaseti kwa wale. Sasa ilikuwa fala. Ndio kwa mtu hii sikuwa fala. Kwa mtu hii. Sasa ni sana. Sababu mlinyemela kurunga mtu hii mkaenda nayo. Sasa ilikuwa poa, sasa tukeduaje. Nataki kutugia hizo. Ndio kuchukua kitu kutaka kitu cha kugie unaduaje? So unachukua kivako wala unamwambia pole. Hadi kivako. Alafu anaweza kumbuka siku zingine mingi sura amekumbuka. Si ndio sumu wana watu kipost kwa gila nini wanafikiria kwa nakaa kwa hiyo hao. Hata in fact hata huyu marehemu yuko hapa Buda alimuona hivi akitoka airport kama mna wale wanajua hizo maneno ati at gold, the Kenya's gold, mtu alidisappear kutoka airport. Kumbe yuko kwetu hapo kwa leki. Amejificha kwa Masasu. Amekaa, amejificha, sasa amekaa kuniambia vile hiyo technique nilimshow. Ya kubonda, ni wangu. So, maplayers na nini, msijaribu. Mcheza, mtasanywa tu, lakini please mkwetuwa clean. Tendelea. Asante sana kwa mkono FRAO watu wa zamani wa Jericho na tumekuwa na ile one on one longer siakula B village Budalangi CARTEL TV network Busia county. Watch, like and subscribe.